Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka asi wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye klabu yao. Mambo yanazidi kuwa mazito kwelikweli juu ya kile ambacho kinachoendelea huko kunako mitaa ya Msimbazi, huku viongozi wa klabu ya soka ya Simba wakiendelea kuweza kukuna vichwa juu ya mashabiki zao kile ambacho wao wanakitaka. Unafahamu ya kwamba hivi karibuni kulikuwepo na sintofahamu kubwa kwelikweli katika soka la Tanzania, ambapo uliweza kushuhudia bodi ya ligi TFF wakiweza kubanwa kwelikweli na vilabu vya Simba na Yanga, kila mmoja akitaka haki itendeke kwa upande wake, ambapo klabu ya soka ya Young Africans wao waliwasilisha malalamiko yao na matakwa yao kwa bodi ya ligi wakiweza kuhitaji kila kitu kiweze kufanyiwa marekebisho na yale mengine ambao walikuwa wakiweza kuyataka, pamoja na watu kuenguliwa katika nafasi kuweka watu wengine. Sasa kile kilichoweza kutokea katika mchakato huo ambao uliweza kujiri katika yale ambayo waliweza kutokea, ambapo ikaonekana adabu ya Kariakoo ambayo klabu ya soka ya Simba wenyewe walitangaza kwamba pengine watapeleka timu tarehe 15 wakiwa na vibali vyote kutoka Wizara ya Michezo. Sambamba na hayo, sasa klabu ya soka ya Simba ilishuhudia klabu yao ikitangaza kwamba mchezo huo utachezwa tarehe 15 pasipo na kuweza kutoa hatima kwa mashabiki wao. Nini kimeweza kujiri katika kikao ambacho kimefanya viongozi wao wakubali kucheza hiyo tarehe 25 ya mwezi huo? Hapa nazungumzia huu mwezi ambao utakuwa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya klabu ya soka ya Yanga. Sasa mashabiki wameweza kuwabana uongozi wakitaka timu yao isipeleke timu tarehe 25. Sasa yale ambayo ameweza kujili mimi nimekusogezea hapa, utakwenda kujua kila kitu kinachoendelea kwa sasa kati ya hapa nazungumzia Simba Sport Club pamoja na TFF. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo na subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya Simba Sport Club. Karibu. Bana, mambo yanazidi kuwa mazito kweli kweli. Kikao ambacho kilikutanisha pande mbili, Simba na Yanga pamoja na rais, kiliweza kutoa majibu ya kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 6 ndio dabi itachezwa, yani mchezo wa mwisho kabisa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara utakapokwenda kumalizika na kujulikana bingwa ni nani kwa msimu huu, ambao ni msimu umekuwa na heka nyingi kweli kweli. Mara huyu anasema anacheza, huyu anasema sichezi, na sasa naye karudia ule wimbo wa ndugu yake ambaye alisema hachezi. Sasa unafahamu ya kwamba klabu ya Simba wenyewe walikuwa wanatarajia mchezo wao utakuwa tarehe 15, na wakasema ya kwamba endapo jambo lolote litakalotokea bila shaka hawatakuwa tayari kwenda kucheza hiyo tarehe nyingine tajwa tofauti na tarehe 15, huku akiutaja mchezo huo ukiwa tofauti na tarehe nyingine wenyewe wanauhesabu kama ni mchezo batili. Sasa kile kilichoweza kutokea, mashabiki wa klabu ya Simba wanaona kama wameachwa njia panda, hawajui ni wapi wa kuelekea, kwa sababu mpaka sasa hakuna kiongozi ambaye amejitokeza hadharani kuzungumza na mashabiki juu ya mchezo huo, huku kila mmoja akijiuliza kunani. Ahmed Ally haonekani wala uongozi hausemi chochote. Sasa kile kilichoweza kutokea, mashabiki wa klabu ya Simba wameuandikia uongozi wao barua kwa kile ambacho kinachoonekana, ambapo inasema taarifa kwa uongozi wa Simba na TFF.
moja. Mashabiki wa Simba tumeona ukimya unaoendelea bila kupata taarifa ni nini kimetokea na hatua zilizochukuliwa kuhusu mchezo namba 184 kuahirishwa tarehe 15 na kupelekwa tarehe 25. Kwa ukimya wenu unaonesha wazi nyie mlipanga kutudhalilisha mashabiki na timu yetu kwa kuandika barua zisizopungua 2 na ya 3 kupata ruhusa ya kwenda kufanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo siku ya Jumapili, ambapo tarehe 15 taarifa zote zilitolewa wiki hiyo moja, na mpaka sasa hakuna taarifa rasmi iliyotoka kuhusu msimamo wa klabu kuhusu taarifa zake. 2. Mashabiki na wanachama wa Simba tumeona udhalilishaji unaoendelea juu ya klabu yetu umezidi sana, na tunasema basi kuanzia sasa tuko tayari kusimamia timu yetu wenyewe kwenye kudai haki popote pale kuhusu uonevu na udhalilishaji unaoendelea katika timu yetu. 3. Mashabiki, sasa ni wakati wa kuunganisha nguvu ili kuondoa udhalilishaji na uonevu unaoendelea kuhusu timu yetu. Tarehe 25 mwezi wa 6 tutaenda kuzuia timu yetu isiingie uwanjani kwa Mkapa, na tutafanya hivyo kwa amani na utulivu hali ya juu. Tutafanya hivyo kwa kusimama mbele ya basi la timu bila kuruhusu kitu chochote kile mbele ya gari wala kwa wachezaji kufanya hivyo tutakapoona kile ambacho kinachoendelea, huku wakiweza kusema ya kwamba kimsingi watakuwa wamefanikisha kuzuia timu yao isiende kukamilisha udhalilishaji uliofanywa na TFF na viongozi wetu. Tunarudia tena kuwajuza mashabiki wetu, popote mtakapoona timu yote inapita tarehe 25 msikubali ipite kuelekea uwanjani, na ikitokea viongozi wamepisha timu kwa kubadili gari na kutumia usafiri usio rasmi, mashabiki walioko uwanjani wasikubali timu iingie kwenye mechi. Fanyeni kile mnachoweza. TFF inatakiwa itupe makubaliano walio wameingia na Young Africans ili kuwataka katika kile kilichoweza kutokea. TFF inatakiwa itupe maelezo ya kuaminika kuhusu pesa zilizotolewa kwenye udhamini wa GSM katika ligi zilirudishwaje, na kama walizigawa kwenye timu zingine waligawa kwa makubaliano yapi na GSM katika hizo timu 6 ikiwemo timu ya kiongozi wa mpira wa Tanzania na bodi ya ligi ambao zimekuwa zikikamia timu ya Simba. Barua hii inaonekana imeandikwa na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kinachoonekana. Mpaka sasa uongozi wa klabu ya Simba haujatoka kukana juu ya barua hiyo kama kupokea ama haijapokewa, ama barua hiyo ni rasmi kweli kutoka mashabiki wa klabu ya Simba ama ni barua tu ambazo zimeendelea kuweza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Mpaka sasa uongozi wa klabu ya Simba haujathibitisha lolote kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli tarehe 25. Tutaendelea kusubiri kile kinachojiri, ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata muendelezo wa taarifa zetu kile kinachoendelea, na nitaendelea kujuza hapa ndani.